Wanasema matumizi ya mbolea miongoni mwa wakulima wadogo nchini yameongezeka katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, ila bado ni chini ya kile kinachohitajika. Akizungumza hapa jijini Nairobi, mkurugenzi wa kampuni ya Sustain Africa, Sheila Komen, amebainisha kuwa wakulima wengi wana uwezo mdogo wa kupata fedha, jambo ambalo pia linaathiri mahitaji yao ya mbolea na pembejeo nyingine. Washirika hao wamesema wafanyabiashara wa kilimo na wajasiriamali wengine wa vijijini wanaweza kuchangia katika kuchochea mahitaji ya wakulima ya bidhaa mpya za mbolea kupitia hatua za kiubunifu. We need to lime the soil, we need organic matter, we need a lot of interventions along soil help. The Nairobi Declaration, which came about through the Fertilizer and Soil Health Summit in May, which stated that we need to rehabilitate at least 30% of our soils in Africa, is very critical. Fertilizer, or the soils need about 17 nutrients for crop to grow, but we've been using about 2 or 3 of this. And on the micro, there's N, P, and K, and we've been even having some of the macronutrients on 0. So we need to ensure that the full nutrient is there, and then on the macronutrients, the micronutrients, we also ensure that they are there. Let me give an example. So we are part of this scoping study in a way that we wanted to generate new knowledge and also share some of the evidences that we have been working on in the last 5 years across the entire continent, and we want to scale it down to specifically to Kenya and identify the targets and priority crops and areas where it might provide the highest returns, the highest investment cases within this scope of study. Tuangazie masuala mengine.